santo. Thank you.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, sisi tulio shiriki mafumbo matakatifu, tunakuomba yatufae kwa wokovu wetu. Na hawa watumishi wako, Protas Nyanzera na Mariana, tunawaombea huruma yako ya milele, yawaletee rehema katika safari yao kuja kwako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Asante sana waombolezaji. Mahali mmetoka tumesema kama familia karibu. Askofu wetu, mabadri wetu, fika general wetu, tumesema asanti kama familia na Father in Charge kwa misa iliyo tuingia kwa roho. Kwa vile sikupewa nafasi kubwa, nataka nitambulishe tu familia ya mzee Nyansera. Na Nyansera ako na familia kubwa sana, ingawa wengine kwa vile ya protocol hawakuingia hapa ndani. Nataka kwa vile hii mitambe inaonyesha, na wachonge mbele kwa group wakirudi wakiketi. Aba chokoro wa mzee Nyansera, mkuche haraka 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 sana, hatuna muda. Wachukuu ndio hata askofu aone mzee Nyansera amefanya kazi kwa ulimwengu vile askofu alisema. Msiwe karibu, piga laini hivi. Sikagoja mwina. Sika kabisa. Chipange mahali mnaonekana tu. Angalia mbele. Hao ndio wajukuu wa Nyansera. Hiyo ndio matunda ya Nyansera. Fanyia marafiki wetu hivi. Aya, enda mkae. Abana, wale wameoa watoto wa Nyansera, haraka, hatuna muda, mkuja haraka. Hao ndio wamesaidia hii familia. Nyansera alipotoa wasichana wazuri, haa ndio walichukua. Walitunyanganya kabisa na nguvu. Karansa Robera ikawa mwa kuna inuwe bicha. Pigia umati. Asanteni sana. Madada wa Nyansera, sisters tu Nyansera. Sisters tu Nyansera. Kucha haraka. Songa tu hivi. Hawa ndio madada wa Nyansera na Sarome. Chikamati cha Sarome. Na anda kwa basubati vamu wabo Nyansera. Na inu kuwa ni ya bantu vamu mintu higa. Pia mwono sana. Valia. Hava na uwa basubati vanyu wa metaba. Njugoja bakoyone. Bakoyone. Bakoyone Nyansera. Bakoyone Sarome Nyansera. Wakaka baino mbaje tia. Wai bani. Usaba nangombe mutaru wete. Kupero ubira. Mbaru wete kire gendo. Pia mwono sana. Aba na uba nyua mete. Wasubati bamu wa Nyansera. Bako yoye Mariana. Enu kwa niya. Tabami ntu ya. Enda mwika karanze. Nyansera nabu kate mamu mwabo. Mugakoro Nyansera abwate
Bangina batatu mungino ya maga tunyura babere mbatigalete lakini ya mo taibuya igo one rengi na nyansera bonu ura mama nayo njoka iga akuwa niga ujimazi pia mono sana balire ndeba mrama wa nyansena uba ajite bakaligiri bakanyora chukoja toje mbuya mole actually we are celebrating ogo kukua nyansera chekana na rode gavana na bishop bishop wate ne te dawsi ya gis igaba anto bonsi no bara igonto na kuwa banga anto je tia banga gavana no ara e county ngima pia mona sana na inu njuga abana uba kamura ba mu abanya nsera pia mono bakwaniga pia mona sana okoba yentekengia na kubaka vile lakini lero kia vile wamura wamu wa Salome pone ine familia yemo David wana wamu wa Salome wana wamu wa Salome mwaraskovu mindua tenge geneke kone mwubu maene ngia na kubaka naliria skovu wa TV studio munga unguwa na matiangi waliko lile nalero wana ya vile bia mwona sana babugate buya kabisa babugate buya kabisa jinywere actually this family era very close in family yo mwaka nyansera na wametusaidia sana na wanasoburu ile kwa nyansera pia mwana sana bas abaise kwa nyansera abana baise kwa nyansera ikitura ati kwa korona ne jibicha pia mwana sana abana bwa baise kwa nyansera Omwara bali batu bulete abamura bali bange buye ga bana bali bane. Tokuwa ni abantu bayito iga. Pia mono God is good. Omura banya nsera. Omura ba ebale echi yane. Gachiko te bana ne uniform digango le ndabu bakangani bakambekere yabo. Pia mono sana. Aba nabwo abamura banyansera abwo abatigire batene ni umujyo nyansera kwani abantu iga bas na bako na kwanda iga bangi na babo chugoja abana banyansera Maka muraba nyansera nabwaba agebija as koraiga tubakwaniga pia mono sana ba muraba mwa banyansera njibo no mugole brothers tu nyansera we are very brief ba muraba mwa banyansera we are 6 nyansera tutigire 1 church mubira eta igweti buya lakini no ari 92 Nasawa moko wanyiri. Aba na wawo mwuramu wabu nyansera. Na boto nga na iga. Peke nyuele. Pia mono sana. Anituto kuwa niga. Pia mono. Tupuka tia mange tuwa kule irabu. Nebo onde. Nebo onde ufile tinga na mwebile. Aba igwa. Aba igunga ibali. Nebi usipa nyansera. Baigwa na bune baba mura na kaka mwacha sasa bachokoro obaigwa na bune anaji kasen tigaye bajere golimo obe mheshimiwa bwato mheshimiwa alisale nywele bia mono sana abaigwa Pia mono sana. Pia mono. Thank you. Na intuwa kwa niga. Pia mono sana. Mwata nani chikase ni njiro? Njibo na bukangu. Chikase ni. Tuvira. Chikase ni. Aba. Mwaliro muandu. Engi narume na hawa chikase niko. Tike yere na niko. Pia mono sana. Baba hake kabisa na hawa kwa wale baji. Enyuele kabisa. Pia mono. Pia mono. Bas tuwakole irabu
itanga ni kabisa ngakere fata nyagundi mbuyamono asoko tonyorero mochiga twaja kwa eneri ndugu yanega nande ngira neri mbuyamono ikalanya sera ruarte skim mwajete na fata mose. We can't forget as a family. We thank you very much. Na ade nyasaye tigakulinde. Bishop Woito, we have been getting your communication all through Wetera Deft Onyonga as a family. Kwa hivyo tunashukuru sana. Paka na wentu wate, ntuwa bereti David, Weto Nyansera iga, you take a cup of water or a piece of wine. Aka keigo. Umana koga enda kujitaun. Po igo, tigamu nga kirembu ya mwona bako bugati. Mwishimiwa ito Onyonga, mwomo ima. Buya mwono sana. Your team, ya jete mwoko roba, ya to surprise. Tiango te imbu ya mwono. Gaba no ito. Gaba ne bako kona na nyansera nga my neighbor. Actually, mimi nyansera aruru alicha ya unje ngo jiko kulende ronde tayo rei beko ya nyansera ulende te. Ingo kulende la anu anu mtu tete kujiko kona ika engo mungu kwa kere simi onge wane simi kwenye nyansera ngo tebi kwa kere. Buya mono sana. Weyo minto John Matiangi. Mwale na intua. Hei ageita. Nguwa chaka ukata ya mono sana. Nani nima ete wasiri na agoto mete. Wasiri is my personal friend. Kero tuwe kila matanga is my friend. John is my friend. Kwa kiko kwele na motebi mbu ya mwono sana. Nyasaa mwuzi zeni. Umwishi miwa tongi. Mwako yone. Mwate zuta kwa yetu musubati mbu ya anga kuwale ili. Lakini doje mbu yone. Mbu ya mwono sana. Your team. Ya wili kwa jase itali vyo tambe sana. Nande nyasaa itika kulende. Nande toa ndre kubuka tena vyo. Iko na hali ikuwa nyoroba kwa mkua rana achari so mkaka. Nyasaa itika kulende. Ango tu ya ito profesa. Your communication intuwa nyora. Turuwa mojo koro Edina. Mbu ya mwono sana. Nani nyasaya tika kulende. Ama aliko nye nje kulende umusaro kuro. Na nje kwa ajile kundelisia. Nyasaya tika kulende. Na balibonsi. Pato buwatele nile. Aseka asie tuwa kulide. Eka mati. Abaka nebaito. Bonjaria. Babo JB. Babo nani. Babo meka. Nyasaya tika basiseni. Ekuwa ye ito. Maridati. Mbuja mono. Balibaru esikimu. Wako wanya ansera goja. Tunashukuru sana. Nye na balimuwa buwatele. Mwate nga buya buya nyasaye tika abasiseni eserekali ya ito ya agade ya tolendide higa undata achanyo olekende kebe kuruwa na inu nyasaye tika abasiseni e county ya ito na aroli lalia wabisa na incha alinya mira county ninda karoko higa se county akaka ya biyasara higa nkonya kwa kenda higo kindoche uniform weyo na mwondoche ngane ya ito ya nyamira nyasaye abasiseni mwosara lego mwande mwono mwono chango nyancha timbuka tia mange e family abana banyansera. Tigamba kere mbuja mono. Profesa eno mugaka. Numa eteni family. Aba angine vale babere. Rango singo toka jire. Lakini abana bara alie ba. Gamba muna bantaba nene. Baka tebanga nyansera. Ako eni gubonjari. Tuakolile. Asiko. Aba antopaka chiko segesa. Nga hiro mugaka rogole sikimu. Hiro mugaka abana baka kana. Iga haki mba akora buja. Nani nyasaye tigaba sen. Nyansera nja tigere topo spokesman buwae. Onde tindo china ando kocha kongure genteke di sangeke. Na nage ndiri buja iga. Na ande kaki onde ta ngura tika nge ndere genteke. Buja mwono nyasaye tika balende mwako kena mwensi mwako ende buja. Buja mwono sana. Mama eta morobili nyansera mangana ena matambo mwakano ena tokuwa na ntoko kore. Kani seyo kaigabu na mwenye roche. Papa kukua nyansera kora koro konene oko tambe norambali utaka kukua na toko kore. Iko nare kotebanga tinta itikobu matambo kababa nene ba nembara. Enaro kusabanga aba emusia asimole tenena iga musali utitoka enda na machiko bana nata utenera aki musali utinga mara ita macho litino igweta na nata ebigwa na eno mokatoli kienu usuole tinta itiko bana lichi kwa lia katoli. Today is actually a sad day for all of us. Litke ria lero neli kongusana goje sinde. Eki agera maliana makumoke. Ese bali mutamanyiti maliana sobo gera alibu mga komindo mga konyonka uwole mbuwaka vire so na vira akongwake lakini mbi ya mwono mga kole ilu mga koyo no mungine nyangi ya maskani dero anadi saidinga tingu kuwa nalinga na noneli mwili ya siyasa esenge njo ayana magombo
nande tinko nyagaro ya kwana dia kabere aba bunge bara na abande mbaro abatari abantu ma tiganda atangaza bali bantu ma umumurana ale kuru Nairobi igaiga gusiyo gocha kuri ya robo gavana mheshimiwa Simba Arati njeno musani wa yetura basani ngongo kwa natura mangana sana na antuma nerongoli aye chisiringi chirugwe merongo tatu omo eshimiwa kurburabu Ben tare gocha because omugaka wesi konere igona kumisane kera nanyora mangana ya omo omugaka pastor manani kurweski munere na asirete so Benyo tuwadisa idiaga enda alia nchengicha. Beni nanga chishiringi chiri kukumi. Nkuru ugaiga. Auna buwa wabunga wami hinto na anda mshuwa saba bande mbatumwa. Buwango buwanga wa heshimiwa walia wa sandi bande. Mwaka machagu. Kwa niaba ya watu ambao naongoza. Wanyaribari masaba. Na aletire ngora na atevire pore. Nyansere ya tuwa manyelite umwaka 1991. Tuwabira basani tangu wakati huo mpaka wakati huu. Hata mimi kufika hapa Bishop nimekuja hapa mara tatu kwa mwariko wa mwaka Nyansera wakore gashi manene na mwenjeto manene na mukore gashi mpaka litukurigaika tukusabire familia na saba seni pamoja na bantu basuneka tukaendelea gashi ringeyo manene akora na saba seni na indari ya tobara muu asee familia Nyansera. Thank you. Thank you, sir. Madam, mungi na utara. Uruwaba munga haka no mungi na wasirete, tuwalirire. Tuwalirire kiagira tuwasiriri mono, na lero niko tuwachire woi karansaga igane family, elinde towa masikani yabo yomo elio. Ese ngencho yaba geni yabange, mbu ya mono mwesese niwe. God is good. And all the time, na manyire mheshimiwa Richard na kongo tabia abantu batabenga God is good ekero mugaka rairega no muanchoje na matuko tara era ekero mungno umwana oya tindikwa it's painful lakini atawata ki comfort asama ngana bishop wako ananga even in thought in the moye gabuo confusion ni ongabunoyo ya size still not in control because tika waida tinta itu kwa na kende na takako batenga na inche wocha senkeye ndo mubiare ndo mwana wocha senkeye omwana mwabo Nyansera Lydia mwese ko makoko tiko cha senkeye kurwa senkeye igaso ogete se itu mo muromi ndo munyomete iko na nje tindie tindi omokoko cha se protas na kiki ande tira more than nga mwaka protas ekere nko anda siasa Richard ori my name sake no maite na rongete ticket ya Ford people akaanseka kapisa akambua tisi ya paka ngaja kwa mochumbo nyali bari chache umosani tu alusili bwoko kumia mwaka professor Ngeri mokoyo ena asirete mwaka mbiyama na sama sikani kuwaro kili yo weika gaiga mokoyo ena ngu tinde kuware ote wanga baide crimination mwaso wote yabanga wikaike kaa kwenye ontomire nechiru weme ronge tato nga kima wote yaba thank you nga chirunde nga kie wika lakini kare kaa nekwa nile nwa inche na inche ni mrungori ya nechiru wukomi ya sabarende bia mwona sogo ikaso mwoto ereru marieta ngurugu Richard nyaga katongi member parliament nyari barichache ya sabar sese ni bia mwono thank you Rieta bia mwono mine is very simple my name is Robert Pavlemeke I'm the CEO for Energy and Petroleum Regulatory Authority. Inje bia koro isiyo kurubu wanchari. Iko asante sana mheshimiwa kwa kunitambua. Mimi ningependa kupeleka rambirambi zangu kwa familia ya mzee Nyansera na mama Mariana. It is a big loss. Ni usuni sana. Not only to Bonchari, but the whole of Guzi and the whole of the country. Mzee served as a vice chairman in the Council of Elders from Guzi. We have seen the chairman here, Mzee Matundura is here. He's actually a big loss to this country. And finally, I want to thank Aba Anchali, Aba Gusi. This is my first time here. I'm back to the job.
And I want to thank everybody who prayed for me. I'm back to job. Otherwise, to my family, family mukai pamoja. God has done. Watu wanasema kwamba Mungu alimpenda kuliko sisi. God has called the family, both mzee and mama. And let's pray for the family to stand united. Thank you very much. Igo egente kenene ntete kuba tigera nyasaye. Tumo nene nyasaye barende. Nda alionti Bishop Kateba. Aba asimule. Ndwe rambi rambi ya Solicitor General. Hoyo minto Kenny Ogeto. Nato mete rambi rambi na shilingi 20,000. Hoyo minto orari nyansera kur 1989 paka 91.